Should know. I love you. You see our dimples, how pretty we are. Yes. The black ears.
Kuna wengine hapa hata wana mogaka na wanajua kupangia watu maisha jinsi ya kuishi. Pole pole mkona umbu wake ni sana nyingi. Nitawapanga mpangike. Aringa the teach. Good morning. Aringa the anti regi meeting. Kanye. Migori. Idi Migori na. By what means? Duga. By what means? With my car. Oh. Eh. To go. Kaka weu. Aweu gi chef. Koro kaduogo. Tadi teriri nyakocha. Nane ne nyoro ogombi bend. Kora deko. Nyako ma. Jaudi. Oti anija. Otianija. Eh. Eh. Endalani. Endalani. Dala yodi amango. Okay, dad, see you later.